Asante sana. Mimi naitwa Dennis. Na mimi kitu ambacho nataka kusema ni hii. Niliambia Raila option 1 ni kufungua server. Kama kuna option 2, arifaye kwa hiyo option 1. Na kama anafikiria ati atakwepa hii, tutamwendea huko na Aida. Aida akimzuia tutapita na Aida. Sababu my friend, mimi niliwaambia hapa, sisi tulipigwa tiagas. Tukakimbizwa. Eh? Tukua tunacheza brikicho na maskari. Tukacheza brikicho, tukacheza alafu watu wanatuambia bipartisan, mafia kuku. Hiyo kitu watu wanaenda kukaa sijui wapi, takataka. Raila nimekuambia, pita hapa sisi tukupeleke State House. Si hatujui mahali barabara State House iko. So mnajua Dennis Bridge Road. Si ile gate ya kwanza, gate end ya kuingia State House. Sasa Raila anakwepa hii kitu kwa nini? Sisi tuko tayari kupeleka huyo mzee State House. Lakini bado anatuestia masa. Mimi nataka kuambia Raila, kama kesho utatoa taarifa ya kwenda maandamano, mimi nitakusaidia kuandika, najua. Kuandika tu barua kupeleka police station inaweza nishinda. Nitaandika tu barua na nipeleke Buruburu police station, niseme tunafanya maandamano ya ama. Sini kufuata tu constitution peke yake. Baba atatupata kama tunafanya maandamano. Na kama atatokelezea kwa maandamano, tutaenda kumutoa Karen. Hivyo tu. Sababu unajua hii maneno ya bipartisan inaweza kutuwepa bwana. Unajua baba anaanzanga hivi akitaka kutoroka. Eh? Sai lazima tukae chonjo na huyu mzee. Hakuna kukwepa. Sisi atukupigia Raila simu. Tukamwambia tuletee, alishinda kura 8 million. Na kuna mtu alimwambia hapa? Hakuna. Sasa akifikiria atatoroka. My friend, ambia Aida jitayarishe kwake tutakuja. Na mimi namwambia wazi. Kwako Raila tutakuja. Hakuna State House ndio junction ya mwisho. Mimi baba maneno ya kushughulikia unga. Hiyo ni takataka. Mimi naweza nunua unga ya 200 hata 300 naweza nunua. Uko busy. Ako busy, Raila ako busy kutuambia hapa eti maneno ya economy. Wewe hoja kuwa president. Na bado unangangana maneno ya ati unga ishuke. Mimi niliambia Raila aache ujiga. Siku moja nitakutana mzee nitamchapa silamu. Uja kuwa president. Na bado unangangana maneno ya unga. Mimi nimekuambia Raila wachana na maneno ya unga. Kwanza focus, kwanza vile unaingia State House. Alafu kiingia hapo, tutakuuliza maneno ya unga, tutakuuliza maneno ya mafuta, tutakuuliza maneno ya free education, tutakuuliza maneno ya 6,000 kila mwezi. Baba sahi angekua, sahi baba angekua president my friend, sahi ningekua na 52,000. Bibi yangu 6,000, mimi 6,000. Alafu baba bada ya tuwestia masa, eti bipartisan. Olekina, usiende yo upuzi. Otiende, kwanza huyo Otiende hakuenda maandamano. Huyo Otiende hakuenda maandamano. Na tukipatana na eba bada na ungea maneno ya bipartisan, tutapiga huyo Otiende kwanza. Asante.